Hello, Eunice O'Brien, once again. Sasa nataka niongee na wanaume. Wanaume nataka tuongee hapa. Nataka niongee na wale wanaume ambao hajajipanga na nataka kuoa. Alafu akioa mke badala mpeleke kwake anampeleka kwao. Hiyo point hiyo. Unachukua msichana wenyewe, unamwambia unampenda, unaenda kwa wazazi wake, unasema unaoa, wanakuruhusu kwa heshima, ama mnakutana huko town unampatia maneno mazuri matamu mpaka anaingia box kabisa. Unamchukua, unamwambia nimekuoa. Msichana yeye analetwa, badala ingizwe kwake anaingizwa kwa kina bwana. Akiingizwa pale, jamaa ndiye huyo. Ashatoka, ninaenda kufanya kazi. Anaambiwa ai fulani alioa. Mke wake anaishi huko nyumbani. Bwana anaishi Mombasa. Bwana anaishi Nairobi. Bwana anaishi sijui wapi. Lakini bibi mchanga mwenyewe, mgeni mwenyewe anamwacha kwao. Yule bibi sasa inakuwa hajazoeana na bwana, hajamjua bwana vizuri, anaenda kuanza kuishi na watu wenye hajawaishi na wao, hajawajua vizuri tabia zao, anaachwa peke yake kwa lile boma, badala kuwa sasa mke anakuwa ndiye maid wa familia. Anafika pale anapata sasa wale mawifi wenye walishashindana na mabwana huko. Maisha yao wenyewe yaliwashinda. Wengine hata wamepatia watoto kwao. Maisha yao yenyewe yameharibika. Hao ndio watu bwana anaenda kumwacha na wao. Kesho na kesho kutwa bibi anaanza kusumbuana na mawifi. Watu wanaanza kusema mawifi wa siku hizi ni wabaya. Mawifi wa siku hizi sijui hawaheshimu wake za mandugu zao. Haya, mara kidogo lawama zinaingia. Mabibi wa siku hizi si wake. Haya, mara hawaheshimu mabwana zao. Mara hawaheshimu familia zile wameolewa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba wewe ulioa mke awe wako, ama ulioa mke akuje kuwa maid kwenu. Anahitaji mke ni nani? Ni mamako, ni babako, ama ni wewe? Unafaa ukisema umeoa, ishi na mke wako. Mjuane tabia zenu. Mjuane unyonge wenu, mjuane nguvu zenu, mjuane strength zenu. Lakini kwenda kuchukua msichana wenyewe kuja kumwekea wazazi wako, makosa sana. Makosa makubwa sana. Atiani enda ukakae na mamangu na babangu, hana mtu. Je, ungekuwa msichana angefanya nini? Wale wazazi wenye wote wamejaliwa kupata watoto wa kisichana wanafaa fanya nini? Watachukua mabwana walete huko kwetu. Wewe kama mwanaume unafaa ujue wazazi wako wataishi vipi, na sio mke wako wa kwenda kukaa na wao. Mke ni wako. Mke sio babako wala sio mamako, sio wazazi wako. Hapo ndipo unaanza kuona ndoa ni mbaya. Mnaanza kukosana na bibi. Upende wazazi wangu, uheshimu wazazi wangu. Unaanza kuchukia wazazi wa bibi, unaanza kuchukia familia ya bibi. Bibi yangu anavutia kwao, sijui nini. Mambo mengi yanaanza kuingilia, lakini ukweli wa mambo ni kwamba mwenye makosa ni wewe mwanaume. Unachukuaje msichana wa wenyewe umpelekee wazazi wako? Hapana, si vizuri. Vile ulivyoamua wewe kuanza maisha yako, chukua mke wako, nendeni kaeni kando, buni kwenu. Na nyinyi vile mamako na babako walivyoanzisha kwao, wewe na mke wako na wewe nenda mbuni kwenu, mwanzishe kwenu na watoto wenu. Utaweza kujua, tabia za mke wangu ni hizi, unyonge wa mke wangu ni huu, tabia za mume wangu ni hizi, unyonge wa mume wangu ni huu, strength yake ni hii, chakula chake anapenda kipikwa hivi. Kumbuka huyu mama unayemleta, huyu mke unayemleta, amelelewa kivingine na mama mwingine. Ameishi na tabia zingine za kitofauti. Wewe kwenu mmezoea mkiamka asubuhi mpaka kwanza mpike chai, mkunywe, ndio moshe vyombo. Huyu naye amelelewa kwao akiamka asubuhi lazima kwanza vyombo vioshwe ndio apike chai. Ukikuja huku kwanza kukosana na yeye. Anaanza kukosana na mama mkwe. Mama mkwe anasema, mnachelesha watu chai. Chai sisi tumezoea kukunywa chai saa 1, wewe unatupatia chai saa 3. Lakini kule mambo ni kwamba yeye kwao amelelewa kwamba lazima uamke ufanye usafi kwanza ndio upike chai. Wewe huko wapigiwa simu. Sasa basi mawifi ndo wamezidi sasa.
Huyo mke wako huyu. Haya, mama mkwe naye ndio huyo mke wako huyu. Wewe waanza kukasirikia msichana wenyewe, na ukweli wa mambo ni kwamba hata wewe mwenyewe hujaishi na. Kwanza kuna tabia nyingine inakera sana. Unapata bwana paka pesa ya matumizi anatumia mamake na babake ndo apatie bibi. Jamani, kama umeamua kuwa jukumika baba, jukumika. Umeamua ndio huyo ni mzuri ni mbaya, umeamua ndio huyo, mchukua uishi naye. Vile vile babako na mamako walivyobuni kwao, wewe nao chukua wako mbuni kwenu na nyinyi, ili mjuane unyonge wenu uko vipi, mjuane strength zenu ni gani, mtaishi vipi mkiwa wawili, ndio muweze kujenga ndoa ya maana, ndoa yenye baraka. Watoto wakija mtajua vile mtaishi na wao, mtajua vile mtawalea, mtaweza kugrow pamoja, mtakuwa pamoja. Lakini kuchukua mke uende mbwagie watu wa kwenu, umwache hapo. Sikudanganyi, huyu mama huyu, mambo ni mawili yatafanyika. Either atatoka arudi kwao na utabaki hapo ukimlaumu, ama atapata walimu wengine wa nje. Third party ataingia. Akierevuka huyu, watu wa kwenu watakuwa mashakani. Kwa sababu kuna yule ataamua mimi hapa sipatoki. Nimeingia sipatoki. Lakini hawa nao hawatanisumbua. Hapo ndo utaanza kusema wao daughters in law siku hizi wanatesa mother in laws, hawaheshimu mother in laws, hawapendi mother. Lakini mwenye kuleta hizo shida zote ni wewe mwanaume. Manake huyu ni mgeni, hajui watu wa kwenu. Anajua watu wa kwenu nani? Ni wewe. Anafaa kuintroduce huyu mama kwa watu wa kwenu nani? Ni wewe. Anajua unyonge wa watu wa kwenu nani? Ni wewe. Anajua strength ya watu wa kwenu ni nani? Ni wewe. Kwa hivyo hufai kumwachia pale hata uende tu umeenda kutafuta huko Mombasa. Kama ni Mombasa wewe nenda naye. Kama ni Nairobi wewe nenda naye. Kama ni chini ya mti wewe ishi naye hapo chini ya mti. Lakini kumwachia watu wa kwenu, hayo ni makosa. Ni makosa. Wala Mungu hakusema mwanaume atamtoa mke wake na aende amwekee watu wa kwao. Mungu hakusema hivyo. Alisema mke ataacha watu wa kwao, mume ataacha watu wa kwao, wataungana pamoja, watakuwa mwili mmoja. Hivyo ndivyo Mungu alisema. Kwa hivyo wewe kumchukua msichana wenyewe kumleta pa kumbwagia watu wenu na utoke uende, hayo ni makosa baba. Ni makosa. Mimi kama ni Sobra nakwambia ni makosa. Si vizuri. Chukua mke, ishi naye, mjuane ili mjengane pamoja, mkue pamoja, mtengeneze ndoa ya maana. Kuhusu wazazi, mtaweka vichwa pamoja na huyo mke wako, mjue vile wazazi watakavyoishi na wataishi maisha mazuri. Yangu ni hayo kwa leo jamani wa baba, tubadilike na Mungu atubariki. Asante.